Yeah, oh yes, karibu sana. Hii ni Jivacom Company. Tunaendelea kupa updates mbalimbali kutoka katika vitalu vyetu mbalimbali na wateja wetu. Yes, huu ni mfano wa kitalu kipya ambacho kinaandaliwa kwa ajili ya kuanza kulima vanilla. Na kama unavyoona hapa, tumejaribu kutengeneza au kumtengenezea njia nyingine kabisa ya kisasa kwa ajili ya kuzuia maji kuenda mbali, lakini pia kwa sababu eneo lake ni dogo inakuwa inamrahisishia yeye kutokutumia vitu vingine kama tofali ama yes, ili kuweza kubudget eneo lake vizuri. Tunaweza kufanya designing ya mimea mbalimbali ikatosha kwenye eneo lilopo. Yana hivi kama unavyoweza kaona ni kwa ajili ya kuzuia maji kupotea kwenye udongo wa mti ya vanilla. Yes, lakini pia tunamdesignia kitu kama hiki. Yes, hii imekuwa ikitumika sana na wakulima wazoefu wa vanilla. Pia tunaweza tukakudesignia, pia tukakutengenezea things of this nature. Yeah, ili kuweza kuanza vizuri vanilla zako, na vanilla zinakuwa zinatambaa here around. Tutapanda hapa na mtaona. Endelea kusubscribe channel yetu, fuatilia ni YouTube na sehemu nyingine zote kwa ajili ya updates mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitoa. Karibu sana, hii ni Jivacom. Anza kulima vanilla na sisi, na huu ndo msimu wa kulima vanilla. Kwa hiyo karibu sana. Pia unaweza kuhitaji mbegu, kitabu, unaweza kuhitaji vanilla mbichi ya makavu. Yes, tunaweza tukapata kwa ajili yako. Yes, thank you. Asante sana, karibu.